Juu, welcome, mimi naitwa Salient Frodo hapa kwenye meza ya Vic Dimples News Hub. Na siku zote, unatakiwa kwanza kusubscribe hapo kisha ring that notification bell, utakuwa umefanya jambo la kutisha zaidi na zaidi. Na hivyo basi, siku ya leo habari ambazo zimetufikia kwenye meza yetu ni kwamba zaidi ya watahiniwa 800,000 waliofanya mtihani wa KCSE wa 2022 watapokea matokeo yao leo. Waziri wa elimu Ezekiel MACHOGU anatarajiwa kutoa matokeo wakati wote kuanzia sasa. Wadau kadhaa wa elimu wameanza kuwasili katika afisi ya baraza la kitaifa la mtihani la Kenya kwenye barabara ya Dennis Prit kabla ya tangazo hilo. Wakuu wa shule walihudhuria ni pamoja na Virginia Wahome wa Kenya High, John Kuria wa Mangu High na mkuu wa shule ya Lenana. Mwaka jana watainiwa 1,884,263 walifanya mitihani wa cheti cha elimu ya sekondari, na watahiniwa wa kiume walikuwa 405,962 huku wanawake wakiwa 420,845. Waziri anatarajiwa kufichua ni mitihani au shule ipi iliyofanya vema zaidi katika mtihani. Hii ni kwa kuzingatia sera mpya ya serikali ya kukatisha ushindani usio na afya kati ya shule na watahiniwa. Na hapo awali serikali iliharamisha cheo, lakini ikafichua utambulisho wa watahiniwa waliofanya vema na shule zao. Endelea kusubscribe na stay tuned kwa Vic Dimples News Hub, tutakuwa tunakutaarifu kabla ama pindi habari zozote zinapotufikia katika meza yetu. Subscribe na ring that notification bell. Peace. Juu, welcome, mimi.